بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. مرحبا بكم كتك جلسة مباركة سيكو الجمعة في شهر الربيع الأول توكو كتك شهر ميلاد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. نتمي بات فرصة مزور إليه والحمد لله كمبتر الحبيب أحمد أحمد البدوي جمل الليل نا الشيخ با حسن حفظهم الله توكو لو كفانيا مناقشة يا مسألة المولد الاحتفال بالمولد النبوي الشريف نا سؤال زنجينا بزكوان بانيزا مهم هز جاوليزوا نا نفرصة كوابتا مشاقبتو كواوليزا لو الحبيب مرحبا بك. أهلا وسهلا، أهلا ومرحبا. مرحبا. لو توكو وإسلام وطي وتكا كسكيا الحبيب أحمد أحمد البدوي أتسمنيني كهسو المولد النبوي الشريف نكهسو ربيع الأول. سلام زاكو زيو فيك إن شاء الله. إن شاء الله. الحمد لله تمشكور من زمغو كواندا كتوب عافية نوزيما نعمري مبكا كسكيليا هابا كفيكا هابا كصديف كبمبانا يوم الجمعة يو مفungo ستة شهر ربيع الأول موزي ومولد الرسول الأكرم عليه الصلاة والسلام نكدركانا ناندوغو إخوانا على سرور متقابلين إن شاء الله هابا نكشو آخرة وكنجي مفungo ستة هابا نعجابو yoyote yalofungamana na mfungo sita kuzidi kutendeka juu ya kwamba yatakikana yatendeke siku zote. Tuna Ramadhani sisi no. Ramadhani ni shahru al-Qur'an, ni mwezi wa Qur'an, lakini tutakikana sisi siku zote tusome Qur'an sisi siku zote, lakini ikiingia Ramadhani tunazidi kwa sababu ni munasib شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن نموزيواتي مولد يتبدي كوانتا تفهمو نكتوغاني هاي مولد لكن نكو مارا موجة تتوهليه ومولد نكفره كي يمزازي يمتومي هيني نديو تفسيري مختصر كشغوليكا نمزازي يمتومي نكشغوليكا نسيرا يمتومي سيرا يمتومي يتاكي سومي سيكو زوت تسنغوجي مفنغو ستا. Lakini kama sura ilikuwa Qur'ani yataka isomwe siku zote, ikiingia Ramadhani twazidi, basi na sera ya mtume yasomwa siku zote, ikiingia mfungo sita yazidi, sababu ni mnasib. Na hata mwenyewe mtume alikitunga sana munasabati. Siku nyingine huwa siku ya juma, akiwaambia watu siku ya juma ni siku tukufu, fi khuliqa Adam, Adam kaumbwa siku ya ya juma, wafihi, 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 utaona amepatiliza mnasaba wa siku ya juma. Kutunga mnasaba ni kitu cha kitabia. Hata kama hakikuwa nasi, ni tabia. Mwezi hunu ni wa mtumi, sasa tutashughulika na kumsherehekea mtumi kwa maulidi. Ambapo kwamba maulidi pia ni dharura, tuyazungumze ni kitu gani, asili ya maulidi. Sio kwanza kwa yale andalini, nafsi yale maulidi ni kitu gani? No. Ndio kitaweza kupanua mawazo yetu tukisoma maulidi. Lakini hapa utaona ni munasaba. Ikiingia Rajab, ikisoma Miraj. No. Miraj ni sera ya mtumi, yatakayosoma siku zote. Lakini kwa kwamba imelingana mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab ndio ilikuwa Isra na Miraj, utaona tushughulika zaidi kwa kusoma miaraji na Israa, misikiti hii hapa, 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 majumbani, ma, kwa sababu ni ikiingia Muharram, ndio mwezi ambao kwamba tuliowekea tarehe ya hijra, utaona hadithi za hijra, ulimwengu mzima tena, wazungumza juu ya hijra, kuhama kwa mtumi, si misikitini, si majumbani, si katika ma, nawadi, nadi, ma, hapa na hapa, ingawa hijra ni sera itakayosomwa siku zote. Na sisi tukishughulika zaidi mfungo sita
ni kama yale mangine ambayo kwamba sisi tushughulika nayo zaidi kwa mnasaba wake. Sasa ningependa kwanza hapa tufahamu ni nini maulidi. Kwa sababu kuna watu mara nyingi hukosa, unapowauliza hela nambia nami maulidi, nambie nami ya maulidi, hayo atakwambia maulidi bid'a, maulidi uzushi, maulidi ni dhalal, upotevu, mtume ya kufanya, masahaba wa kufanya. Hebu nambia ni sahaba gani alifanya? Sina Umar alifanya, sina Uthman alifanya, au wale masahaba walikuwa wao hawampendi mpaka wewe utafanya maulidi? Nyinyi mzifanya zitu masahaba, hela nambia ni imamu gani katika maimamu wane, Shafi ya Ahmad istu ya wamefanya hayo? Huo jawabu hayakamilika. Leo mtu akuuliza kwanza ni nini haya maulidi, haipasi umwambie hukumu. Ukiulizwa swala usitoe hukumu, ukiulizwa swala usitoe hukumu. Nini maulidi, umwambie ni bid'a, ni uzushi, huwa hujamjibu. Huwa wewe umempa hukumu na hujaulizwa hukumu. Leo mtu akikuuliza juu ya ya maulidi, yataka kwanza umfahamishe ni kitu gani haya maulidi, kufanywa nini katika maulidi, ni jambo gani haya maulidi. Ndio ile alhukmu bishai tasawurun am maanahu. Watuambia vipi ya wenye usuli? Yani kitu kwanza kieleze ni kitu gani. Wewe watoa hukmu hujakieleza kile kitu. Mtu amekuuliza maulidi, mwambie maulidi hufanywa kadha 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 kadha. Kisa je hukumu yake yafaa hayafai, ni sawa si sawa, hapo utoe hukumu. Mtu yote ukimuuliza maulid atakwambia maulidi ni kitendo cha kumfurahikia mtume. Hiyo ni kwa ufupi, tumfurahikia mtume au tumfurahikia mazazi. Maanake maulid ni walada yalidu, maulid ni mazazi ya mtume, na maana yake twayasherehekea. Sasa hapa hutaka ule mtu anaitaka ile hakika kwanza atuambie mwayasherehekea vipi. Tupate kumwambia twafanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na haya tuyafanyayo hukumu yake ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa baina kwa ni uzushi yamezuka, mbona wakati mtume hayakufanywa, mbona masahaba hawakufanya, hayo ni masala mbali. Sasa maulidi hufanyika kwa njia tofauti tofauti. Kwa mfano hapa Kenya na Somalia na Afrika, watu hukutana madhi za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hufanya sadaqat na kila kitu. Upande wa Kimisri kwa mfano watu wafanya muhadharat atarifu bil rasuli sallallahu alaihi wasallam, mahali pengine watu wanafanya siyam na qiyam na shukranillah subhanahu wa ta'ala. Na maulidi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua kabla miladi rasul irhasat zilopatikana na hata katika Maka alozalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo hadithatul fil ina ilaqa yote na maulidi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kabla ya kuzama katika kujibu suala hii, bado kuna nukta hii ambayo kwamba katika mazungumzo yetu tulizungumza ni nani alioanzisha maulidi. Naam, hii ina umuhimu sana tena sana, na jawabu yake ni rahisi sana kwa mwenye ilmu na kwa ule ambaye kwamba ataka kufahamu kikweli kweli lillahi ta'ala. Ikiwa ni ushindani, ni mjadala, hata ukamfanya vipi mtu hatoamini. Tupige mifano. Waweza kumjibu mtu swala ukimuuliza ni nani alioanzisha kula? Sisi twakula, twala sisi. Ni nani alioanzisha kula? Atakwambia bwana hiyo haina jawabu, watu toka walipoumbwa wana meno na midomo, watu hula. Haya, sawa. Ni nani alionzisha kutumia mchele katika chakula, sikupikwa mchele? Atatuambia mchele kila mmoja yatumia. Kila mmoja yatumia mchele.
طيب tumekubaliana. Lakini mchele wapikwa namna nyingi sana. Kuna mchele wa biryani, hupikwa biryani, kuna mchele hupikwa pilau, kuna mchele hupikwa wali wa nazi, kuna mchele hupikwa wali wa dengu, wa pojo. Swala hiyo haijibiki. Ukitaka nikujibu, waweza kuniuliza, huu mchele alianza kupika biryani nani? Hapo naweza waweza kupata jawabu. No. Ima ni Wahindi ndio walioanza kupika biryani mathalan. Sasa na haya maulidi, huwezi kumuuliza mtu aloanza ni nani. Waweza kuuliza aloanza kwa hii namna mfanyao nini nyinyi? Sura mfanyao yule, mkatoa zipokeo na matari na hili na hili, aloanzisha ni nani? Hapo utaweza kujibiwa, sababu maulidi ni namna nyingi kama sura uliotafadhal. Kuna maulidi ya yule kanayo ya al-Habib al-Habsh kwa kwetu huku. Kuna maulidi ya Bajuri. Kuna maulidi ya Debi. Kuna maulidi Sintu Duraru. Kuna maulidi mpaka ya jana na juzi ya Habib Umar bin Hafidh. Kuna maulidi ya Said Abu Bakar al-Mashhur. Hata mimi ninaozungumza na maulidi yangu. Sasa una haki ya kuuliza haya maulidi aina fulani. Kama kile chakula, hii biryani. Sikuulizi pilau wala wali wa dengu wala hii biryani alianzisha nani? Hapo utapata jawabu. Sasa niuliza haya maulidi muyafanyao nyinyi haya. Mukapiga matwari na mukasoma kina munachuo hukisoma alianzisha nani? Hapo utaambiwa. Kuna maulidi yaloanzishwa na al-Habib al-Habshi, kuna maulidi ya Sheikh Abu Bakar bin Salim, kuna maulidi ya Hafadhatul Hadith, a'immatul hadith wote. Ikiwa sitakosea na sikukosea ni wengi wao, bin Kathira na maulidi yake, al-Hafidh al-Dib'i na maulidi yake, al-Hafidh al-Iraqi na maulidi yake, bin Hajar al-Asqalani na maulidi yake, a'immatul hadith wa ulimwengu mzima wana maulidi. Sasa niuliza alioanzisha maulidi fulani ni nani? Ukiniambia maulidi tu itlaqan ni kama kuniuliza hunumte alioanzisha kuula nani? Huwezi kupata jawabu. Mte ukija ulipokuja duniani watu wamekula. Lakini kila mmoja hula namna yake. Sasa niuliza namna hii ya mte huu alioanzisha nani? Maulidi haya mfanyao nyinyi alioanzisha nani? Hapo utapata jawabu. Ima ni maulidi ya Habib al-Habshi, ima ni maulidi ya Bajuri, ima ni maulidi ya Nuni, ima ni maulidi ya Al-Azabi watu wa Misri, kuna watu wa India wana maulidi namna yao, watu wa Afrika maulidi namna yao, kila mahali ulimwenguni watu wafanya maulidi. Kuna maulidi hupijwa matwari, kuna maulidi hayapijwi matwari, kuna maulidi watu keti wakasoma hadithi za mtumi tu, kuna maulidi watu keti wakatoa mahutubi tu, hata hawasimami, wengine husimama, wengine hutoa chakula, wengine hutoa chai au kinywaji. Huwezi kunena aloanzisha maulidi ni nani mpaka utakapokutujibu aloanzisha kula huu mchele nani. Naam. Nadhani tumefahamiana.